Baada ya kuwepo story mbalimbali zikimhusisha msanii Harmonize kuachana na mpenzi wake Posh Queen, hatimaye hii leo Harmonize ameweza kuvunja ukimya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwafahamisha watu wengi kwamba bado wako pamoja. Kama ulidhani Harmonize na Posh Queen wameachana, basi futa mawazo hayo. Wawili hao bado wako pamoja, na leo hii Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amefunguka kuwa kwa sasa Posh Queen ndio managing director wa kampuni ya Harmonize ya Bukua Milioni. Sambamba na hilo, Harmonize amemuomba Posh Queen kwamba amzalie mtoto wa kike. Pia amempa uhuru wa kuomba zawadi yoyote atakayotaka kwa ajili ya birthday yake. Hivi karibuni Posh Queen anakwenda kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa, hivyo Harmonize anajiandaa kumtafutia zawadi kubwa kabisa ambayo itamfanya yeye kujisikia vizuri na kupendwa katika sekta ya mapenzi. Sasa Harmonize bwana, inawezekana anawaweka mashabiki zake njia panda baada ya siku chache zilizopita kuonekana kila mmoja akimunfollow mwenzake kupitia kwenye Instagram zao, lakini vile vile mashabiki wakaenda mbali zaidi kwa kutomuona Harmonize akienda kuperform kwenye show yake ambayo alifanya katika jiji la Mwanza kwenye siku ya Pamba Day, ambapo alifika pale bila Posh Queen. Na tumezoea kumuona Harmonize toka amempata Posh Queen, amekuwa akiambatana naye kwenye show zake, kuweza kuimba naye pamoja, akiwa naye basi huwa inampa fursa yeye ya kuweza kufanya kitu kizuri zaidi jukwaani kwa mashabiki zake. Tunaona raundi hii aliweza kuwa kimya kidogo hivi karibuni na kuweza kuchapisha taarifa mbalimbali kupitia kwenye Insta story yake, akilalamika kwamba yuko alone na yuko mbioni kuendelea kufanya mazoezi ambayo atamweka yeye sawa kabisa na kumburudisha ili asiwe anawaza sana kuhusu swala la mapenzi. Na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki zake na watu maarufu, waliandika maneno mengi sana juu ya Harmonize, labda huenda hana bahati, na hata kumuona Ibra akisema kwamba braza yake wanawake wafike sehemu wamuhurumie kwa sababu amekuwa akiteswa sana na sekta ya mapenzi. Nini ambacho kinafuata kwa Harmonize na Posh Queen? Kila kitu utakipata hapa hapa katika ZTV, na cha kufahamu ni kwamba wawili hawa bado wako pamoja. Ilikuwa ni changamsha game tu za hapa na pale kwamba wameachana. Usiache kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.